Maybe Mungu alikuwa anataka mfinywe ili muamke. Na wa Kenya aki tumefinywa. Kwa hivyo lazima tuamke, tutembee pamoja na tuhakikishe ya kwamba tumeongea ukweli na wananchi wa kawaida na tume support Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kuna mahali ilipitia nikimalizia, watoto wakaniambia ukikutana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwambie hii K2 imeharibu Kenya. Kwa hivyo katika hizo K2 ili wa Kenya wapone, aende aongeze K3. Inasema Kalonzo komboa Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki.